Usithubutu kuondoka kabla hujasikia mwisho wa hadithi hii, kwa sababu kuna wakati hasira moja tu inaweza kubomoa urafiki, familia na hata maisha yenyewe. Leo kwenye Tunu za Kiswahili tunakuletea simulizi yenye mafunzo mazito sana kuhusu fisi ambaye aliamini kuwa ukali na hasira ndiyo nguvu ya mwanaume, lakini hakujua kuwa moto wa hasira ukishawaka humteketeza kwanza mwenyewe. Kabla hatujaanza, hakikisha umesubscribe, umelike video hii na uandike kwenye comment: hasira si suluhisho. Sasa kaa vizuri, fungua masikio yako na tuanze simulizi hii ya kusisimua. Usiku mzito ulikuwa umetanda ndani ya msitu wa kijani. Upepo mwanana ulikuwa ukipuliza taratibu, huku matawi ya miti mirefu yakigongana na kutoa sauti za kutisha. Wanyama wengi walikuwa tayari wamelala, lakini katika kona moja ya msitu, ndani ya pango kubwa lililokuwa karibu na mto, fisi alikuwa bado macho. Alikuwa akitembea huku na kule kwa hasira kali. Macho yake yalikuwa mekundu, meno yake yaking'ata kwa nguvu kiasi kwamba hata watoto wake waliokuwa pembeni waliogopa kumkaribia. Mimi siwezi kudharauliwa namna hii, fisi alifoka kwa sauti kubwa. Mke wake alijaribu kumtuliza. Mume wangu, tulia kwanza, hasira zako zitakuingiza matatani. Lakini fisi alipiga ukuta wa pango kwa nguvu. Wewe nyamaza, kila mtu sasa ananiona mjinga. Chanzo cha hasira zake kilikuwa ni jambo lililotokea mchana ule sokoni. Sungura, ambaye alikuwa akijulikana kwa busara na maneno ya kuchekesha, alimzidi ujanja fisi mbele ya wanyama wengi. Wakati fisi alipokuwa akijisifu kuwa ndiye mnyama mwenye nguvu na akili kuliko wote, Sungura alicheka na kusema, kama wewe ni mwenye akili sana, kwa nini kila siku unaingia kwenye mitego ya wawindaji? Wanyama wote walicheka kwa sauti kubwa. Tembo alitikisa kichwa kwa kucheka. Kima alijigonga tumboni kwa furaha. Hata ndege waliokuwa juu ya miti walitoa milio ya kejeli. Tangu siku hiyo, moyo wa fisi ulikuwa umejaa moto wa kisasi. Nitamfundisha huyo sungura adabu ambayo hataisahau, alisema kwa sauti ya chini huku akiuma meno. Asubuhi ilipofika, fisi hakula wala kunywa. Alitoka pangoni akiwa amejawa na hasira nzito. Njiani alikutana na Kobe aliyekuwa akitembea polepole. Mbona unaonekana mwenye mawazo mengi, rafiki yangu? Kobe aliuliza. Lakini fisi alimrukia kwa hasira. Unanihoji nini wewe? Endelea na mwendo wako. Kobe alishtuka sana. Sikuwa na nia mbaya. Ondoka. Fisi alipiga kelele mpaka ndege wakaruka kutoka kwenye miti. Kobe aliondoka huku akitingisha kichwa. Hasira humfanya mtu asione hata anayempenda, alinong'ona. Lakini maneno hayo hayakuingia kabisa masikioni mwa fisi. Muda mfupi baadaye, fisi alimwona sungura akiwa amekaa karibu na mto akila miwa kwa utulivu. Moyoni mwa fisi moto uliongezeka mara mbili. Aha, leo ndio mwisho wako. Sungura alipomwona fisi akija kwa kasi, alijua matatizo yanakuja. Karibu rafiki yangu, sungura alisema kwa tabasamu. Usiniite rafiki, fisi alinguruma. Mbona una hasira hivyo? Unaniuliza? Baada ya kuniaibisha mbele ya msitu mzima? Sungura alicheka kidogo. Nilikuwa natania tu. Lakini neno hilo lilimchoma fisi kama mshale. Kwako ni utani, lakini mimi nimekuwa kichekesho. Akamrukia sungura kwa nguvu, lakini sungura alikuwa mwepesi sana. Alikwepa kwa kuruka pembeni, na fisi akaanguka moja kwa moja ndani ya matope ya mtoni. Splash! Maji na matope vilimfunika mwili mzima. Kutoka mbali, Kima aliyekuwa juu ya mti alianza kucheka. Fisi ameoga matope. Hasira za fisi zikawa kali zaidi. Nyinyi wote mnanicheka. Akachukua jiwe na kulirusha kwa nguvu kuelekea kwa Kima. Jiwe lile lilimpita Kima kidogo sana na badala yake likagonga mzinga wa nyuki uliokuwa juu ya tawi. Bsss! Mamia ya nyuki wakatoka kwa hasira. Wanyama wote walikimbia, lakini nyuki walimfuata fisi moja kwa moja. Nisaidieni! Alipiga kelele huku akikimbia hovyo. Nyuki walimng'ata masikioni, usoni, mgongoni na hata mkiani. Alikimbia mpaka akaingia kwenye kichaka chenye miiba mikali. Miiba ilimchana mwili mzima. Siku hiyo iligeuka fedheha nyingine kubwa kwa fisi. Aliporudi pangoni jioni, uso wake ulikuwa umevimba sana kiasi kwamba watoto wake walimwogopa. Mama, huyu ni baba kweli? Mtoto mdogo aliuliza. Mke wa fisi alisikitika. Nilikuambia utulie. Lakini fisi bado hakukubali makosa yake. Yote haya yamesababishwa na sungura. Usiku ule hakulala vizuri. Kila alipofumba macho alikumbuka wanyama wakimcheka. Siku zilizofuata hasira zake zikawa sehemu ya maisha yake. Alianza kugombana na kila mtu. Akimwona mtu anacheka, alihisi wanamcheka yeye. Akisikia minong'ono, alihisi wanamsema yeye. Siku moja chui alimkaribia kwa nia njema. Rafiki yangu, umebadilika sana. Tulikuwa tukikuheshimu zamani. Lakini fisi alimkatiza kwa ukali. Sitaki ushauri wako. Lakini ondoka. Polepole wanyama wote wakaanza kumwepa.
Hakuna aliyependa kukaa karibu naye tena. Alibaki mpweke, na kadiri alivyokuwa mpweke, ndivyo hasira zake zilivyozidi kuongezeka. Siku moja kulikuwa na mkutano mkubwa wa wanyama karibu na mti wa mbuyu. Simba, ambaye alikuwa mfalme wa msitu, aliwaita wote kujadili tatizo la wawindaji waliokuwa wameanza kuweka mitego mingi. Kila mnyama lazima ashikamane, Simba alisema kwa sauti nzito, lakini fisi alikuwa amekaa pembeni akiwa amenuna. Sungura alisimama na kutoa wazo, tuwe tunaonyana mapema tukiona mitego. Wanyama wote walikubaliana, lakini ghafla fisi alisimama kwa hasira. Kwa nini kila wakati ni mawazo ya sungura ndiyo yasifiwe? Kimya kikatawala. Simba alimwangalia fisi, huu si muda wa ugomvi. Lakini tayari hasira zilikuwa zimemshika. Nyote mmenigeuka, nyote mnanidharau. Tembo alijaribu kumtuliza, hakuna anayekudharau. Lakini fisi akamsukuma kwa nguvu. Wanyama wote wakashtuka. Hakuna aliyewahi kuthubutu kufanya hivyo mbele ya Simba. Simba alisimama polepole, mipaka imevukwa. Lakini fisi akiwa kipofu kwa hasira alimjibu, hata wewe Simba siogopi. Wanyama wote wakabaki midomo wazi. Upepo ulipuliza kwa nguvu. Hali ikawa ya kutisha. Simba alinguruma kwa nguvu mpaka majani yakatikisika. Ondoka mbele yangu kabla sijakusahau. Kwa mara ya kwanza fisi alihisi hofu kidogo, lakini kiburi chake hakikumruhusu kukubali. Aliondoka huku akinung'unika. Tangu siku hiyo hakuna mnyama aliyemtaka karibu. Hakualikwa kwenye mikutano, hakushirikishwa kwenye uwindaji, hakusaidiwa alipokuwa na shida. Mpaka siku moja kali ilimkumba. Alizunguka msitu mzima akitafuta chakula, lakini hakupata kitu. Mwili wake ulianza kudhoofika. Jioni moja akiwa dhaifu sana, alifika karibu na shamba la wanadamu. Harufu ya nyama iliyokuwa ikichomwa ilimvutia sana. Leo lazima nile chochote, alisema, lakini hakujua kuwa kulikuwa na mtego mkubwa. Kwa sababu ya pupa na hasira zake hakufikiri vizuri. Alipojaribu kuiba nyama, mtego ulijifunga ghafla kwenye mguu wake. Alijikuta amenasa vibaya. Alijaribu kujinasua kwa nguvu, lakini kadiri alivyopambana kwa hasira, ndivyo mtego ulivyozidi kubana. Usiku ukaingia. Mvua kubwa ikaanza kunyesha. Fisi alikuwa analia kwa maumivu. Hakuna mtu wa kunisaidia, lakini hakuna aliyekuja. Wanyama wote walikuwa wamemchoka kwa tabia zake. Mpaka alfajiri ilipokaribia, hatua ndogo zilisikika karibu yake. Alipoinua macho, alimwona sungura. Fisi alishangaa sana. Wewe, umekuja kunicheka? Sungura alimtazama kwa huzuni. Hapana, nimekuja kukuokoa. Baada ya yote niliyokufanyia? Sungura akavuta pumzi. Hasira zako zilikuumiza zaidi kuliko zilivyoniumiza mimi. Maneno hayo yalimgusa fisi moja kwa moja moyoni. Kwa mara ya kwanza machozi yalianza kumtoka. Sikujua nimefika hapa. Sungura na kobe waliinua mtego kwa ushirikiano mpaka wakamtoa. Fisi alianguka chini akiwa dhaifu. Nisameheni, alisema kwa sauti ya chini. Kobe akamkaribia. Mtu mwenye hasira hujenga moto unaomteketeza mwenyewe kwanza. Fisi alinyamaza kwa muda mrefu. Mvua ilikuwa bado inanyesha taratibu. Kisha akasema, nimepoteza marafiki, heshima na karibu nipoteze maisha yangu kwa sababu ya hasira. Sungura akatabasamu kidogo. Kosa si kuanguka, kosa ni kukataa kujifunza. Kuanzia siku hiyo, fisi alianza kubadilika polepole. Haikuwa rahisi. Mara nyingi hasira zilimjia tena, lakini alijifunza kunyamaza kwanza kabla ya kutenda. Na kila alipohisi hasira inapanda, alikumbuka usiku ule wa mvua akiwa amenasa peke yake gizani. Ndiyo maana hadi leo wazee wa msitu husema, hasira ni adui anayekaa ndani ya moyo wa mwenyewe. Na wewe unayetazama hadithi hii, je, hasira zimewahi kukugharimu kitu maishani? Andika maoni yako kwenye comment, like video hii na subscribe kwenye Tunu za Kiswahili kwa hadithi zaidi zenye mafunzo makubwa ya maisha.